Wish you are on record. Oh, thank you, Mr. Speaker. Omosh yakababa. 1 hour. Nitaenda kwa mada. Direct. Oh, Koome. Koome. It's not around. Koome is not. Now it's not around. Now it's not. Yani he go. Amanda. And go. Amanda. And go, go. Oh, yeah. Naende. Naende. So, Mr. Naende. So, Mr. Speaker. I, Omosh yakababa, 1 hour, eke, wuna sakwa, bono, from today, yani, from today, I want to thank Honorable Raila Amolo. Amole! Odinga! Odinga! Why am I saying this, Mr. Speaker? Leo! Venye tunaongea hivi, Leo! Visasa! Venye tunaongea hivi! Visasa! Jana! Venye atokwa tunaongea hivyo! Moses Korea, Amanda. Moses Korea, Mr. Speaker, Amanda. Ati amanda kuchungulia. State House. Ati ruto ruto. Nifungulie. Wagen. Maui. Na selikuwa baba. Selikuwa baba. So, Mr. Speaker. Baba Raila Odinga. One pin. Agumu Manganga. Tiringini. Agumu Kwa. Chiri Kibuli. Agumu Kwa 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 Nye. One pin. Agumu Kwa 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 One pin. Raila. Simba. Molo. Baba. Odinga. Niki Malinja, Mr. Speaker. Inia. Misho. Say, Mr. Speaker, nimeona watu wengine wameka mahali ate wana tusi. Sisi. It's bigness. Wanasema tirela ame. It's bigness. Agwambo. Siringini. So. You are too small. So, I beg you. So, Mr. Speaker, Niki Malivia, I'm missing. Aguambo, Ruto, Baba, Wunpi, Manganga, Aguambo, Terigini, Season of Costa Rica. 207. Walitunyang'anya. Ulikuwa na Pentagon. Ilibeba watu wa saba. Kibaki akajiapisha usiku. So. Kibaki aliapisha usiku. Kwa wale Pentagon yenye tulikuwa nayo. Kibaki aliapisha usiku. Mdamadi alikuwa. Musalia alikuwa. Ingepaa pewe. Baba. Kuwa tu. Alikuwa. Na pewe. So sahi. Mataku ya wengine wanasiaga siaga maunga na zitasiagika maunga zaidi maunga. So, Mr. Speaker, nikimalisia tuo tu umeku mara ya mwisho kwenye Ruto amefanyia Omosh leo sisi no. Kama Gen Z sisi ambaye sisi Bacho dole atoko pigia Ruto kura watakunda na tuta nona tuta nona wanakunda wa tunalona
wana konda tunayona. Kwanza leo Omosh wesije. Kwanza leo wesije. So nikimalizia mwisho Mr. Speaker. Atukua na 50 years. Lakini akili yako miaka yako ni mingi. Lakini akili unasele una nini? Akili yako inafanya kazi. Akili yani uko na miaka mingi lakini akili yako concentration bado iko. Concentration. Nicky Malaysia, Mr. Speaker. I would assemble most manganga, most kibudi, most arkitang, almost one going to pump, almost one going to coche, Baba, Amolo, Baba Yetu. Odinga, Raila, amefungwa jela. Piga, Molo, miaka nane. Molo, miaka nane. Mulikuwa wapi? Mulikuwa wapi? Mutu, mutu ambayo, ama mutu ambacho, amefungwa miaka mingi. I Kenya, ni Raila, Raila, Raila Amolo, Odinga. Gwamo manganga. Tiringenye. Gwamo siburu. So, tukiongea kuhusu Oktoba ya Agwambo. Mano baba. Naeza lia. Wewe, unanguza hivyo. Naeza lia chani. Naeza lia. Mbapu. Mbapu. Wewe. Mimi ni vika yaku. Wanyo siyeza. Ayu ayu warika. Did I look like you? Did you talk like Omosh? Do you talk like me? Stupid. But you are not stupid. Talk what? You are stupid. T. You say you know how to talk English. No Rokanga. Just come here. To talk. Me. You are a student. And you. You are a student. To talk. You are a student. Kizungu with a bout. Kiswahili. Don't. No, I'm not guessing. I want to tell honorable. Nuru Okanga Manowo. Form one. Anytime you say that, you are almost 1 hour. I am. A class six. Drop out. So, from today, I want to tell Nuru Okanga Manowo. Talk English, I'm two. Not talk English. Not two. Talk English. I'm three. Today, talk English. Them. So that Okanga. Them. There were so many. So many people walk talking. When the people walk talking, da. So when the people, I want to confirm. Where quiet. I want who can listen to Kizungu. Kizungu. So. Who want to tell? So, I want to tell them, my followers. Tell them. My followers. I, the Kababa. Omosh 1 hour. Ndiki the Kibudi. Agwambo. Not Agwambo, Omosh. We are not talking about Raila. Now we are talking about Omosh. You have been talking about Raila. You are too big than me. You are the one who advised me, Omosh, do this and this and this. And then? Yeah. Today now. So, my Kenya,
You are Kenya. Follow. Kenya. Let me do this. Let me say this. Kenya. Our food. No. Our Kenya. Follow us. Both of them. And that. Them. Both of them. Quote this one. Quote this. I say quote this. This. And quote it right now. Now today. I want to confirm. To my brother, Nuru Okanga Maloba. Maloba. You said that you want to be MCA. Orera Ward. And anytime you go kwa media. Shadrach. Sasa jina yangu ni Shadrach. Okanga is Orua. Okanga ya mwisho nikimalizia. Ingine ni Abdullahi Yusufu. Mimi mwenyewe namba na ikuwa. Wacha ni piyane namba yangu. Namba yangu ya simu. Ni 07. Zero saba tena. 02. Levi semu kwe. Zero. Ayo na peyani yukindike lisa dolewa. 8. 1. 8. Iyo ni namba yangu. Bacho. Kindike na Koome ayuko. Bayo. Ukipiga. Saya yote. Unampata. Utanipata. Kindike. Mwenye alikuwa na onge. It's not around again. Kindiki is go and go and going and it's not Patikana again. Ya mwisho ni kumalizia. Go on.